At sunrise in the semi-arid plains of Ngerimala, Isiolo County, Irene Raimonda's typical day starts with studies. Mimi amkanga saa 10 ya asubuhi, naanza kusoma, nasoma mimi nafanya mathematics ama na ile kazi ya shule assignment yenye siko nimemalizia na malizia. Nasoma hadi 6 tunaishi tukiwa ni watoto step madangu ni 7 plus mimi tuko 8. So the first born wake na second born na then born hata hakuenda shule. So hao wengine wako primary. So ni mimi ndo nimemalizia tu class 8. Mimi sahi wale watoto nilikuwa na wale kwa hiyo nyumba ilikuwa ni watoto 6. Hiyo watoto class 8 na wale wadogo wa primary 2 na nursery tena 2. Sasa maisha yangu na watoto nilikuwa tu nakata makaa ndio ninatafutia na chakula. Nikikosa kwenda kwa makaa ama sahili sisikii mwili yangu mzuri, sijiwezi na mambo ya kukata, kwa sababu kata makaa ni kazi ngumu na unatoka na mbali. Nikajaribu maisha ya kupika pombe, nikaona siwezi. Nikaona haina maana ya pombe. Ndio kupika hiyo, hata hiyo pombe lazima nitakunywa na nitasahau maisha ya watoto. Si tunatoka anga klasi, tunatoka shule 6 ama 5:30. Nikikuja nyumbani nakuta ni naosha vyombo ya lunch kama kulikuwa na lunch, nafagia nyumba, naenda nashota maji kwa bridge, na sipenda kulala ni after 2 hivi. So nasomanga, nasoma tena hadi saa 4 usiku. After kusoma nalala, naamka tena saa 10 ama saa 11 nikiwa nimechoka. Though she scored 346 marks in her KCPE and got admission to secondary school, she was still apprehensive about her future. Wasichana wengi tu kutokea class 6 yenye tulikuwa nao, akiona tu kwamba familia ijezi, maybe wanatoka shule, wengine wanapata mimba. Yani ile tu nimepita tu, lakini sina mahopes kabisa ya kuenda secondary school. Na nikikosa tu ini support. She applied for the Wings to Fly scholarship and was shortlisted for an interview with the Isiolo County Scholarship Selection Board. Raimonda's hope was rekindled when she received the scholarship and can now pursue her dreams.